Yule alituongoza alikuwa mbele sana tukichagua hii serikali. Mheshimiwa Gachagua. Aligongwa juzi akatolewa kwa dirisha. Kusema ukweli. Unajua sisi watu wa Mount Kenya tukiagana na wewe kitu. Sisi tunatarajia vile tumeagana. Wewe utafanya vile tumeagana. Kwa hivyo nataka niwaambie, mkituona hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tunakumbuka serikali ambayo waliokuwa naongoza na Mheshimiwa Kibaki. Serikali ambayo iliongozwa baka ikaleta hii masomo ya free education. Hizi simu zimoko nazo zilitoka kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sisi tukiwa saa hii vile tunaona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka 2027 wacha akue rais aongoze vile walikuwa naongoza na Mheshimiwa Kibaki. Na sisi tunawakaribisha jamii ya pande hii. Tafadhali wacha tuchague mtu ambaye waliongoza na kazi mzuri ikaonekana na sio mwingine Mheshimiwa Dr. Steven Kalonzo Musyoka. Mungu awabariki sana. Baka ikachaguliwa tukiamini tunalipa deni ya rais Mheshimiwa Ruto. Sisi atuku timiziwa ile ambaye tulifanyia kazi. Vijana hustlers waliagizwa bila watapata pesa. Hata leo hawajawahi pata nduru. Wamama wa mboga wale walikuwa wameambiwa bila wataweka pesa mfukoni hawataenda kwa Shailo. Pia hao walidanganywa, hawakupata kitu. Watu ya bodaboda pia hao hawajapata kitu mpaka leo. Walikuwa wameambiwa hata kuwa kienda kwa Shailo. Hata kuwa kienda kwa bank, pesa itatoka kwa serikali. Baka leo, hawajapata kitu. Huko kwetu, hata mapastors na mabishop. Saa hii, hata hao wanalia. Serikali ile kitu iliwaagiza, na watu walifikiria serikali mzuri sana inakuja. Baka leo, hawajatimiziwa. Serikali ilikuwa imeagiza kitu ingine. Hakutakuwa na vifo ya holela holela. Watu watu wameuawa na polisi. Siku ya jenzi hata nyinyi mulisikia ama muliona. Vijana wengi sana wameuawa. Wakiwa kwa mkono ya askari. Mukumbuke tena, hii serikali sisi. Nairobi manyumba ilipomolewa juzi. Watu wamewachwa na umaskini mwingi sana. Kuongezea hiyo maneno yote. Yule alituongoza alikuwa mbele sana tukichagua hii serikali. Mheshimiwa Gachagua. Aligongwa juzi, akatolewa kwa dirisha. Kusema ukweli, unajua sisi watu wa Mount Kenya, tukiagana na wewe kitu. Sisi tunatarajia vile tumeagana. Wewe utafanya vile tumeagana. Kwa hivyo nataka niwaambie, mkituona hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tunakumbuka serikali ambayo waliokuwa naongoza na Mheshimiwa Kibaki. Serikali ambayo iliongozwa, baka ikaleta hii masomo ya free education. Hizi simu zimoko nazo zilitoka kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sisi tukiwa saa hii vile tunaona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka 2027 wacha akue rais aongoze vile walikuwa naongoza na Mheshimiwa Kibaki. Na sisi tunawakaribisha jamii ya pande hii. Tafadhali wacha tuchague mtu ambaye waliongoza na kazi mzuri ikaonekana na sio mwingine Mheshimiwa Dr. Steven Kalonzo Musyoka. Mungu awabariki sana.